kwa sababu president alikuwa anachaguliwa ndio kuwe na amani kwa hii nchi yetu na tupate maendeleo. Na kama kumetokea burugu kati yako na naibu wa rais, tunaomba huyo naibu wa rais aondolewe mara moja ndio Kenya ipate amani. Kama ndio sababu njia tu ya pekee tutaweza kuwa nayo ya kupata amani nchini Kenya na tupate maendeleo, wacha aondoke mwingine aingize. Na si mwingine, Kithure Kindiki. Kwa sababu hiyo ilikuwa nafasi yake kutoka mwanzo. Mara ya kwanza walipiga kura, Kithure akapata kura 13 against Gachagua akiwa na kura 4. Wakarundia akapata kura 17 against 6. Mara ya tatu wakapiga, wakaongeza watu wakapiga, ikatoka 34 votes against 13. Kwa sababu hiyo mimi nasema hivi, nafasi ilikuwa ya Kithure Kindiki. Lakini wewe mheshimiwa rais ukaenda ukachukua Gachagua, ni sawa. Lakini sasa imefika wakati mwingine wa Mungu kurejesha amani nchini Kenya. Na kama ni njia moja tu ya pekee ya kupata amani, kuacha huyo Gachagua akae kando, tupate amani na tupate maendeleo. Naomba wananchi wa Meru, kesho mjitokeze, muende mfanye kazi yenu kama bili inatakikana kikatiba, alafu turudishie nafasi wale wabunge wetu wenye tulichagua watekeleze wajibu wao, na by tarehe 8 tutakuwa na matokeo, na kama Mungu atatujalia tupate na hiyo nafasi tuweze kuwa na naibu mwingine asitoke kwingine, kwa sababu ilikuwa nafasi ya Kithure Kindiki. Wacha irundishiwe Profesa Kithure Kindiki.